Mina wasioni vizuri, naona macho moja. Pigwa risasi, wewe, wewe. Wewe, utakufa. Utakufa vibaya, wewe, wewe. Eric. Rafa, utakufa vibaya. Wewe, utapigwa risasi. Nikuje, nikuje huko. Eric, tuwe, kwe. Na kichwa. Jama kuna bunduki. Ametenganisha kichwa na mwili. Ametenganisha kichwa na mwili. Jama kwa pale. Na narusha. Anarusha kurusha. Amekia bandani. Toka we. Toka. Toka. Jinga. Toka. Shizi, shizi. Ngane nuko. Shizi kabisa. Shizi kabisa. Shizi, shizi. Chakwa, chakwa. Weza kuwa naiba pesa. Mimu naiba ba. Watoto. Chakwa. Shizi. Toka inje. Toka inje. Toka inje. Toka. Chini mazungu. Asitoroke. Eric, Eric. Eric, asitoroke. Eric. Eric. Eric, kachunji. Kachunji. Eric. Ona, Eric. Eric. Kachunjo, kachunjo, umesikia? Asitoroke, asitoroke. Waza kwa naiba pesa. Unaingia hapa ndani. Kwa hivi. Kachunjo. Kaa hapo, Eric. Kaa hapo. Mimi nikae hapa. Waza kwa naiba pesa. Hii, maumbwa nyinyi. Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Kwa hivi. Eric, zunguka hivi, zunguka hivi. Angalia hapa, angalia hapa. Waza kwa naiba. Unakona wewe kula kusha. Unaweza kuniiba pesa? Sasa akwapi akuko? Akuko. Mdunge. Mdunge. Eh? Hey. Shinzi kabisa. Unaweza kuniiba pesa? Unaweza kuniiba pesa? Nini niiba watoto hapa? Sio. Mtajua. Mtajua am joy. Mtajua am wewe kabisa. Hata kinaingia huko ndani. Eh? Unaingia huko ndani? Unadhani hatuwezi ingia? Eh? Unadhani hatuwezi ingia? Hawa ni shenzi sana. Toka hapo. Toka hapo. Shenzi kabisa. Toka hapo. Shenzi. Shenzi kabisa. Tena zunguke huko. Pia toroki. Huyu azitoka bwana. Sisi ndo wanajeshi. Anatoroka nini? Anatoroka nini? Anatoroka nini? Ona. Kaa macho, umesikia? Eric, kaa macho, umesikia? Kaa macho, kaa macho. Ona, angalia asiruke. Asiruke hapa kwa ukuta. Sawa, asiruke. Haya, mchomoe na huko na mimi namchomoa na huko. Eric, akifika huko mchomoe na huko, umesikia? Eh. Gasia hii. Gasia. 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 Gasia wewe. Gasia! Toka. Toka kwa mamayo. Kuma ya mamako. Chenzi kabisa. Nyoko. Toka. Chenzi. Toka. Kuma ya mamako. Chenzi kabisa. Chenzi wewe. Umbwa. Gasia. Mtatuumiza mpaka lini? Eh? Anakuja kwa saidi yako Raf. Hiyo saidi yako hiyo ukuta. Chunga, chunga siruke. Chunga, chunga, chunga. Eh? Wewe asiruke. Wewe asiruke. Asiruke, asiruke. Asiruke. Asiruke wewe. Asiruke, asiruke. Eric, Eric. Eric. Eric kachonjo. Aya ya. Ah, meru. Tuzunguke hivi.
Tuzunguke hivi. Zuki. Anaruka naenda wapi? Anaruka naenda wapi? Sisi ndo majenzi. Anaruka naenda wapi? Eh? Anaruka mena. Anaruka huko ndani. Anaruka kienda. Hiki sungembrusha na mawe. Anaruka naenda wapi? Ai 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 ai. Hey. Wewe una kazi yako? Unaona sio bure. Fiume imefanya kazi. Ona. Fiume imefanya kazi. Na mpaka mibe imenidunga. Hai ujamaa anaruka naenda wapi? Lakini hata kama ameruka amekula fimbo. Hey. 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 Paka nini imeniingia kwa macho? Hey. Can we have a break? Tunaweza kuwa na break kweli? Maana lazima mpaka tupate kazi yangu. Macho moja imeenda haioni. Macho moja haioni. No. Macho yangu sasa moja haioni. Sijui nini imeingia ndani. Hawa watu ni wajinga sana. Yaani watu wanaiba pesa kwa bank. Eh? Hey, anaiba watoto. Tuzunguke huyu jamaa ameruka bwana. Jamaa anaruka aje bwana. Lakini hata kama ameruka, amekula viboko. Eh, kuta ni kubwa bwana. Mimi hata nashindwa venye huyu jamaa ameruka. Jamaa hata kama ameruka, amekula viboko bwana. Hey. I'm dangerous bwana. Hey. Hey. Inafanya tunakuwa kimya. Na mapampa si mingi huko, tulikuwa nini endeleanga huko? Ama na makojo ya siafi imeniingia kwa macho. Koja. Mana nalima. Nimesikia pupupu. Nimesikia pupupupu. Nimesikia. Nasinizi bwana. Nasikia pupupupu. Ni wapi? Wapi? Huu ni mwingine. Huu si ule jamaa. Anapanda mti ama kuna kitu kugunia. Kitu kwa guna. Nile mle. Hey, cameraman. Chunga. Koja. Raf. Koja. Koja kwanza. Hapa kuna kiatu. Pala kuna kiatu. Kuna kiatu pale. Kuna kiatu. Raf, mina wasioni vizuri. Naona macho moja. Na sisi hatuna gano. Sasa tutafanya. Hatuwezi enda hivyo king'ombe ng'ombe. Hatuwezi enda king'ombe ng'ombe. Si unaelewa hiyo ni gano bwana. Mama ako na bunduki. Ako na gano na ako na panga. Eric. Chunga risasi ya kichwa bwana. Chunga risasi ya kichwa. Tuzunguka na ako na gano. Wewe utapigwa risasi wewe utakufa vibaya wewe Eric. Rafa utakufa vibaya wewe utapigwa risasi. Mama yangu
Nisaidie. Mama yangu. Kuna risasi. Niende hivi. Mama yangu. Kwanini kuna risasi? Kwanini kuna bunduki? Mama yangu. Nikuje huko. Oh, Eric, twende. My lord. Oh my lord. Eric. Kuja. Oh my lord. Unaona kuna risasi? Unaona kuna bunduki? Pistol. Jama kuna bunduki. Ametenganisha kichwa na mwili. Ametenganisha kichwa na mwili. Ndio kuna kata vile vilivyondoka hivi. Yaani sisi tunang'ang'ana na mwingine. Basi hawa watu wako mtu mmoja. Una tu. Sasa ni gani?
Lakini kuna bunduki, mbona umetoroka? Sijui mbona umetoroka na kuna bunduki ama na mata panga mbona? Basi umeenda kuna bunduki. Hii ni kwetu ya kuua. Unasikia? Ni ari sasa. Mimi nasikia kitu kama toa. Sikia au sikia. Hata mimi ndo nimwa bunduki kai. Kwanza ndo nimwa. Tunao ekipe sasa. Sikia. Eric jifiche. Eric. Eric. Fanya tuwache mwende. Sasa mwili imekufa. Anatupiga kituo na risasi. Chunga Eric usije. Kuja na huko, kuja na huko. We? Rafu leo ni kama umekuja mahali mbaya. Ah. Ni kama umekuja mahali mbaya. Wako usikia, usikie zao marisasi. Unakuta nasikia. Kwenye aje. Ndio hata mimi sijui yuko na wapi. Ndio kimtoa suggestion. Kwa suggestion. Tapigwa mara sasa bure. Sikia. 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 Uje mas ako simoja. Simoja. Yaani tubabe. Bwe mwili ya makina. Confirm kama umetoa kitu yote kama. Sasa kama umetenganisha kichwa na mwili. Sio utashikilia kichwa mimi ni wewe yangu. Sawa basi. Shikilia hivi. Jamaa ko pale. Isimari sasa. Kama ni jamaa ko pale. Nasikia. Nasikia. Anarusha kurusha. Inafika mahali ukiona mwanaume anatoroka, ujue ni kubaya. Bana, hiyo ni bunduki bana. Tuache mwili. Tumsukike na sisi tuko na fimbo yako na bunduki. Tuchukue panga yake. Panga na bunduki. Ona huyo bunduki. Ona huyo. Panga na bunduki bwana. Unacheza na bunduki. Basi tuangalie vile tunatoka huko. Viache mwili basi. Tukienda hivi tutapigwa risasi bwana. Ndio hivyo basi. Hata tunaenda hivi tena tupigwe marisasi. Unajuaje? Unajuaje ni mmoja. Sasa tunaenda wapi? Poja, poja tuangalie kama kwa baba. Chukulia, chukulia. Unasema kuna na ndio hiyo.
Tuzime kamera. Kila mtu ja, kila mtu aokoe maisha yake sasa. So tuzime kamera na tutoke mmoja mmoja, si ndio? One by one, sisi sasa tutakuwa tu mimi hapa tutoe kitu. Sio hiyo. Ama tuingie hapa ndani, Eric, unaonaje? Tunaweza tembea tumbo tuingie hapa ndani. Tuingie hapa ndani wallahi. Uja mafikiria tumeenda. Tua kamera basi twende. Mai banda yangu. Wai. Hey, Mungu. Hey, Mungu turamba leo. Hey, Mungu, Mungu, hey, Mungu tukumbuke leo. Hey, Mungu leo tumepatana na ule. Hey. Bana kaa chini, kaa chini. Tuzima kamera bana tu. Kuna risasi moja imepita, imepita kwa masikio yangu hapa bwana. Bana sina kwambia ukae chini, wewe kaa chini nakwambia. Kaa chini, kaa chini. Ona, Eric, fanya hivi, zima kamera, tujificha hapa ndani. Sawa. Zima kamera, tujificha hapa ndani. Eh, ndio.